Kuna masuala ya gender-based violence, tungependa tusione violence za aina yoyote. Mimi nimepata International Award ya Peace and Security na mimi mwenye naishi na ulemavu. Kwa hivyo, kitu cha kwanza ambacho nakihimiza ni kwamba kusiwe na vurugu, kusiwe na vita, ili pia sisi tunaoishi na ulemavu tuweze kuparticipate fully kama vile Mkenya mwingine yoyote. Na pia ningependa kuwaomba voters kwamba hata kama wampenda mtu wako vipi, lakini ujue kwamba baada ya kura sisi bado ni ndugu, baada ya kura sisi bado ni jamaa, baada ya kura sisi ni familia moja, sisi sote ni wa Kenya. Kwa hivyo kila mtu ana space yake. Kwa hivyo ningependa kuhimiza amani, amani, amani.